Karibu katika kijiji cha Jora, kaunti ya Taita Taveta. Kijiji kidogo tu, lakini chenye shughuli nyingi za aina yake. Hapa ni nyumbani kwa mzee Pitwell Mwakule wa Mwanzu, mzaliwa wa Mwatate, mwenye umri wa miaka 97. Basi mwaka 45, tarehe 12 mwezi wa 8 nikaoa bibi yangu. Basi nikaanza, hata huyo mtoto wangu ameondoka leo wa kwanza. Tukazaa mtoto wa kwanza, kamaliza mwaka moja na nusu akafa. Sasa huyo alikuwa hapa jana, hata amepiga simu amefika, ameolewa Baluya. Alizaliwa mwaka 49. Mwakuleo ni babu mwenye umaarufu sana katika kijiji hiki. Umaarufu wake umetokana na ujuzi wake wa kutibu sumu ya nyoka kwa kutumia jiwe ambalo linaaminika kuvuta sumu kutoka mwilini. Ni moja tu, sina mbili. Hebu fungua tuone vile linakaa. Ndio naomba toko. Naona mimi naiwekaga pamoja na nini? Hii ni swea, mtu unaweza kuja kama vile nimekuja. Tunaomba utakwenda tafuta wembe wapi? Basi hii ndio mawe. Miaka tu? Niyo tu. Kadogo aje. Aidha usichokijua ni kwamba ili jiwe lenyewe liweze kumfaidi mtu aliyeumwa na nyoka, ni sharti ya chanjo kwa wembe, kisha damu inapotoka mwilini jiwe linaekelewa katika sehemu iliyoathirika. Unawekele hata ufungi kuwekele na shikilio ni ile damu. Yenyewe inanyonya ile damu. Ukiona nanguka hata mkiwekelea kama sumu imeisha, haishiki tena. Na katika juhudi tu za kutaka kubaini iwapo kweli jiwe hilo linafanya kazi, basi tulimhoji kijana mmoja ambaye pia ni mkazi wa Jora. Kabla nipelekwe hospitali kuchanjwa na kuwekwa hilo jiwe, nikakaa kama 30 minutes. Ule uchungu ukaanza kupotea, na ile jiwe ilikuwa limejishikilia haswa kwanza nilipochanjwa. Baada ya muda mfupi likajiachilia. Alafu hapo ndo nikaanza pata first aid. Masaa kadhaa ndo nikapelekwa hospitali kupata matibabu zaidi. Andrin Kilemi, TV 47, County ya Taita Taveta.